Bwana, ni siku nzuri kabisa kutokea hapa katika Gavo Media. Kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Leo tuko na Silva, mtaalamu kabisa bwana, mdau na mshabiki na mwanachama wa Young Africans mkubwa kabisa. Tuko naye hapa kupitia Gavo Media. Kikubwa tu ni kwamba kama ambavyo nimekuambia awali, usahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Allen Kinyaduka, niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa sawia kabisa. Bwana, taarifa ambazo tuko nazo siku hii leo ni kuhusiana na hivi virabu kwa maana ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars. Inasemekana ya kwamba wameandika barua kwa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kuwaomba kwamba wachezaji ambao wameitwa waweze kurudi katika hivi vilabu. Ni kutokana na kwamba tarehe 14 timu ya taifa Tanzania inaenda kucheza na mechi ya kirafiki dhidi ya taifa la Iran. Lakini hivi vilabu vimepiga mahesabu marefu ya kwamba tarehe 17, 18 na tarehe 20 vitakuwa na mechi za kimataifa. Zikaona basi acha tuliandikie barua shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Lakini kwa barua ambazo wameziandika ni kama TFF wamezipiga wamezitolea nje hivi na kusema kwamba bwana, wachezaji tunaohitaji kutokana na kwamba hii ni kalenda ya FIFA ambayo imetolewa na FIFA yenyewe. Niko na Silva hapa, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Ataniambia namna ambavyo yeye amepokea hii taarifa ya kwamba vilabu vinaomba wachezaji warudi katika timu zao, lakini vipi kwenye upande wa timu ya taifa? Ni kweli kwamba watoke walipotoka wachezaji watoke katika national team warudi katika timu ya taifa ama imekaaje? Niko naye hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Mimi napenda kukuambia tu kwamba mambo mazuri yote yanapatikana hapa ndani ya Gavo Media. Tuko hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na chochote kile kitamu, chochote kile kizuri basi utakipata hapa. Mimi ni Allen Kinyaduka, niko na Silva. Mtaalamu, mambo vipi? Fresh kama kawa, alhamdulillah. Bwana, Wanayanga wanasemaje? Wanayanga wako bulbul. Wanayanga wako bulbul. Hiyo kauli nakumbuka alizungumzaga Mohamed Ujimo kwenye mkutano mmoja akasema bulbul. Yani watu vizuri, yani watu wako vizuri. Yani hawana wasiwasi. Taarifa ambayo nimetoka kuisikia mapia ambayo pia mwenyewe umetoka kuisikia ya namna ambavyo vilabu vimeomba kwa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kuachia wachezaji ambao wameitwa katika national team kwa maana ya kwamba warudi katika vilabu vyao, na mchezo ambao timu ya taifa inaenda kucheza ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran. Ni kweli kwamba unaona hivi vilabu viko sahihi kuliandikia shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF na kuomba wachezaji warudi katika vilabu vyao? Kwanza TFF kwanza TFF wapo sahihi na vilabu vipo sahihi. Yani kwamba vilabu vinachukua maslahi ya timu zao, kwamba itakuwaje tunaposafiri kwenda kucheza mechi za kimataifa aliyakuwa kwamba wachezaji wetu baadhi hawapo, na kukosa wachezaji na maana kwamba takriban labda mfano wa Young Africans ina wachezaji takriban labda 6 kuendelea ambao wako nje, ambao wamechaguliwa nje kwa kina Pakome nani wako nje huko kwenye timu zao wako takriban 6. Na hapa ndani vile vile wapo wachezaji takriban labda 6. Ni wachezaji 12 hao ambao unawafunga. Aliyekuwa Simba, Azam, Singida wana wachezaji ambao takriban wako 10 kuendelea katika timu ya taifa. Kwa hiyo first 11 ambao ukisikia timu imekwenda wachezaji wake wamechukuliwa timu ya taifa, na maana wachezaji wao ni tegemezi katika klabu na timu ya taifa vile vile. Kwa hiyo wanapokuwa mbali wanakosa chakula kizuri kwa wachezaji wao. Mfano Yanga labda wamemkosa Pakome, wamemkosa Dumbia, wamkose Diala, wamkose Jobu, wamkose Baka, wamkose, yani unakuta wamkose nani pale Mdathiri, unakuta wanakosa yani kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana wamejadili kwamba waandike barua. Wanachezaji wengi wanakikosa kipana, lakini wale walioondoka kwenda timu wageni kwenda nje kwao na wale wengine walikuwa timu ya taifa ni wengi, alafu kwamba kuna mchanganyiko. Bora ungekupa 3 hawapo inakuwa ni kawaida, unaweza ukamix, lakini kama wakiondoka wote inakuwa ni shida. Na TFF nao wanawategemea wachezaji hao wa Yanga, Simba, Azam, Singida. Ni wachezaji asilimia kubwa ndio wanawategemea, kwa sababu ni wachezaji ambao ni wako quality, kwa sababu katika timu zao za klabu zao wanacheza na quality player nyingine ambayo kutoka nje. Kwa hiyo wanapocheza pale unakuta wao wanazidi kuwa fit, kwa sababu wanacheza na wageni ambao wako fit. Kwa sababu mchezaji mpaka anakwenda labda Yanga anatolewa nje ya nchi, na maana mchezaji ni mzuri katika mtazamo wa klabu kwamba ni mzuri kuliko aliyekuepo hapa. Kwa hiyo anaenda kuchagua yani wachezaji wazuri. Ukiona mchezaji anachukuliwa kutoka nje anachaguliwa kuwa ni mzuri. Kwa hiyo akifika hapa kukutana na
player wa hapa wakichanganyika na ule anajititimua, yani kuwa fiti, kwa timu inakuwa fiti, na timu ya taifa inapata hapo hapo kwa mzaji sasa hivi iko fiti, wanamchukua. Kwa hiyo klabu inataka wachezaji wake na timu ya taifa inawategemea wale, ina maana kwamba wanategemeana. Kwa hiyo klabu ipo sahihi, timu ya taifa ipo sahihi, lakini kwa uzalendo mkubwa zaidi na kwa hekima zaidi ni bora wabaki timu ya taifa, kwa sababu klabu ni yetu na taifa ni letu mwisho wa siku. Kwa hiyo vyote tunategemeana. Sawa, kwenye hili natamani pia uzungumze kuhusiana na Engineer Said. Ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Nataka uzungumze kwa namna ambavyo unatamani mambo yaweke sawa. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi tuna mashindano mengi sana, sio tu hapa Afrika lakini pia duniani kwa ujumla. Makocha tofauti tofauti wamekuwa wakilia. Mfano mdogo ni kocha Hans Flick, kocha wa FC Barcelona. Analia kuhusiana na namna ambavyo Lamine Yamal anatumika katika kikosi cha timu ya taifa ya Spain. Ndivyo hivyo ambavyo baadhi ya vilabu kutoka hapa nchini Tanzania vinalia. Pengine ungetamani Engineers hafanyi kitu gani hasa kwenye hili sakata? Unajua, mchezaji kutumika katika klabu yake au mchezaji klabu kutumika timu ya taifa sio dhambi. Hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. Hata Mourinho kuna mwaka alikuwa anawakataa wachezaji wa Afrika kwa sababu walikuwa wanakwenda kwenye vilabu vyao vya taifa, kwamba akaona kwamba watu Waswahili au ngozi nyeusi wanapoenda kwenye klabu zao za timu ya taifa, ina maana kwamba yeye atakosa wachezaji anayotegemea. Kasusa kusajili watu wa Afrika, akawa anasajili watu wengine mataifa mengine. Lakini ni kwamba Engineer Hersi ni nampa hongera, kwanza amechaguliwa FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume duniani. Ni naamini kwamba Engineer alivyokuwa CAF hapa, yupo CAF hadi sasa, lakini alivyokuwa hapa CAF kipindi hichi kuwa kwamba vilabu ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, umeona ametusaidia mpaka mashindano ya awali tunaenda kucheza tunalipwa dola $100,000 sasa na milioni 200 kuna na something, na amesaidia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Engineer Hersi sasa hivi kuchaguliwa FIFA, maana hizi ratiba zetu atazijua kwamba ratiba za Kiafrika, na FIFA sio wajinga. FIFA amemchukua Engineer Hersi kwa sababu kwamba ana elimu ya mpira, alafu kwamba Engineer atakuwa anatusaidia kwa sababu yeye yupo huko Afrika, atakuwa anajua ratiba na ekaika za Afrika. Kwa hiyo akifika kule watamuuliza hata maswali kuhusu kwamba ligi za Afrika zinakuaje. Engineer atatoa support kubwa sana kwamba tarehe zifanywe hivi, zifanywe hivi, zifanywe. Ndio maana wamemchukua Engineer ili kuleta mchango mkubwa sana kuangalia timu ya bara la Afrika zinakuendaje katika hizo timu za vilabu. Kwa mimi naamini kwamba Engineer atapokuepo kule msimu ujao, sasa sio huu ambao unatutatiza, msimu unaokuja huko, nadhani hata tukipangiwa kalenda na FIFA kwamba tucheze tarehe ngapi, tucheze siku gani, Engineer Hersi atakuwa ameshatoa nondo zake pale. Kwa hiyo nadhani kwamba vitu vitakaa sawa. Sisi tunaamini kutokana na namna ambavyo Engineer Hersi yupo, lakini pia kwa mambo ambayo pia anaendelea kuyafanya. Turudi katika hivi vilabu vyetu kwa maana Simba na Yanga. Leo asubuhi nilikuwepo maeneo ya Kongoi Mzinga. Moja kati ya kitu ambacho wana Simba wanajisifu sana ni kutokana na namna ambavyo kwanza wamemtangaza kocha mpya ndani ya kikosi, lakini pia namna ambavyo wana Simba walikuwa kabla ya kocha mpya kutangazwa. Mechi yao ya mwisho dhidi ya Namungo imetoa picha kubwa sana kwa namna ambavyo Simba imecheza. Watu wengi wanaamini kwamba Simba safari hii ni Simba yule ambaye ni Simba wa vikombe. Simba ambaye anatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Nataka uniambie kwa upande wa Yanga. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi namna ambavyo Yanga wanacheza, iko cha kwanza, lakini pia namna ambavyo huyu kocha yupo ndani ya timu ya Yanga, kocha Romain Folz. Watu wengi hawana imani naye kabisa. Licha wewe unaweza kuwa na mtazamo tofauti. Kwanza kwenye hivi viwili, performance na huyu kocha. Unaona kocha ana deserve na kustahili kuendelea kufundisha ndani ya Yanga? Unajua Romain Folz ni kocha ambaye amekuja na mfumo mpya pale klabuni Yanga. Alivyoondoka Diallo kuja Miguel Gamondi, alivyoondoka huyu kocha wetu wa kwanza Nabi, alivyokuja Gamondi akawa amefuata falsafa ya yule mwenzie. Kwa hiyo nadhani huyu kocha hataki kufuata falsafa wale waliopita. Yeye anataka kuchukua falsafa ya kwake, ambayo unajua kitu kigeni kikiingia ndani hata ya mwili kidogo, mwili unaweza kutikisika. Hata unapokwenda kuchanja chanjo ya labda mathalan mfano corona, mwili kidogo utatikisika kwa sababu umeingiza kitu kipya ambacho mpaka kiende kikaadapti kinachukua kidogo muda, lakini utapata kidogo mtikisiko kidogo. Vibration lazima ije katika mwili.
Sasa amekuja kocha mpya ambaye yeye anataka Yanga ingie na mfumo tofauti na ule wa kwanza, mfumo mwingine kabisa na ule uliopita. Ndio unamkuta kocha huyu watu wanakuwa kama vile hawamuelewi, na hao watu sio muelewa kocha, lakini unakuta kocha yeye anatoa mifumo ndani yake, lakini unakuta klabu vile vile inakwenda kupata ushindi. Anaelekeza huku anachapa bakola, anakufundisha huku anachapa bakola. Kwa hiyo wewe unafundishika taratibu, lakini matokeo tunayapata. Mathalan tumecheza mechi za kirafiki pamoja na za kutoka nje ya nchi pamoja na za ndani, tumeshinda mechi karibia 9 hivi. Katoka suruhu moja, na kutoka suruhu katika mchezo sio dhambi. Kutoka suruhu ni moja wapo wa mchezo, katika vile vitu vitatu kimoja wapo ni suruhu. Kitoka suruhu kocha sio kama eti ni mbaya. Na hata Mbeya City tulipata makocha hawa wawili, tulipata unbeaten tukiwa na makocha wengine, lakini pale Mbeya City ukiona unbeaten moja wapo ni hiyo Mbeya City kutopata matokeo hadi sasa hivi yule kocha ana unbeaten kama 10 9 ana unbeaten tangu aje hapa hajapoteza mchezo, ameshinda mechi na ametoa suluhu na amekwenda viwanja vigumu kulikweli. Watu wanasema kwamba kocha labda viwanja vigumu. Gavo Media, pamoja hatua kwa hatua.